Yes, hallelujah. Mstahili Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye ni siku Bwana ameifanya tukaweza kufurahia na kushangilia. Kwa hivyo niko na jambo la kufurahia na kushangilia kwa sababu ya wema wa Bwana. Asubuhi ya leo tunasongea mbele za uso wa Bwana kwa ajili ya kuabudu Bwana na kujifundisha neno lake kwa ajili ya upendo wake na uaminifu wake. Leo nataka kuongea kuhusu kuwa mtumwa wa shetani. Wisa kuingia katika nyumba ya Bwana lakini unakuwa mtumwa wa shetani. Yaani uko katika nyumba ya Mungu lakini umefungwa. Hauwezi ukatumikia Mungu ipasavyo. Hauwezi ukajitoa kwa nyumba ya Mungu. Hauwezi ukajitoa kwa kazi ya Mungu. Uko katika nyumba ya Mungu na pande ingine unakuwa mtumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa umeokolewa na damu ya Yesu, ni lazima uwekwe huru. Usiwe mtumwa wa adui. Usiwe mtumwa wa yule muovu shetani. Nasema nini? Wacha tuangalie katika neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka 10 kuanzia mstari wake wa 24 na 26. Alafu nitaomba. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa wakati Bwana tunapoenda kusikia neno lako. Naomba Roho wako wa nguvu akaweze kutusaidia. Nami nitakushukuru, nitakuinua. Ubariki walio katika nyumba hii na walio wanaisikia neno lako katika mitandao ya kijamii. Bwana ukawabariki na ukawalinde. Na nikupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kutoka 10 kuanzia mstari wake wa 24 mpaka 23. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkatumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Farao katika maandiko, Farao anawakilisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema Farao akaita Musa akamwambia, haya, endeni mkamwabudu Mungu wenu. Hebu rudia. Farao akamuita Musa na kumwambia. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkatumikie Bwana. Endeni mkamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hapo vizuri. Farao akamuita Musa akamwambia, endeni mkamtumikie nani? Bwana. Mungu. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Kondoo na ng'ombe zenu wafanye nini? Waachwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameruhusiwa kwenda kumwabudu Mungu, lakini kula kumwabudu Mungu kuna masharti. Kumwabudu Mungu, endeni mkamwabudu, lakini kuna vikwazo. Kuna vitu ambavyo hamupaswi kwenda navyo. Ng'ombe zenu na mbuzi zenu muache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wameruhusiwa lakini hawako full. Yaani hawajaruhusiwa kikamilifu. Wako na masharti ambao wamewekewa. Ni kama ukifunga ng'ombe na kamba, ni kumaanisha hiyo ng'ombe haiko huru. Kuna mahali haiwezi kafika.
maana iko na kamba. Kwa hivyo Farao akafunga wana wa Israeli, endeni mkamwabudu Mungu, lakini msiende na ng'ombe zenu na mbuzi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Endeni mkamwabudu, lakini watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Watoto wenu na waende pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kuabudu Mungu, Farao akaweka masharti. Watu waende na watoto waendeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ng'ombe na mbuzi na mali msiende nayo. Tuendelee. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na dhabihu na wasadaka za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu ambaye ako na ufunuo. Akamwambia, sisi hatuwezi tukaenda, lazima utupatie nini? Wanyama wa dhabihu na wanyama wa sadaka za kuteketezwa. Wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketeza. Musa akajua ya kwamba unapoenda mbele za Bwana lazima uwe na sadaka na dhabihu za kuteketeza. Maana uwezo ukaturuhusu twende mbele za Bwana tukamwabudu mikono mitupu. Lazima tuwe na sadaka na dhabihu zetu za kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Musa akajua hii sharia wamewekewa ya kuabudu kwa Mungu akuendangi hivyo. Ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Ili tukaweze kumchinjia Mungu wetu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akakataa masharti ya Farao. Akamwambia ni lazima twende na vitu zetu ili twende tukamwabudu Mungu na vitu vyetu. Mmemaliza? Endelea. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Makundi yetu yatakwenda pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani makundi yetu yatakwenda pamoja na sisi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Hautasalia mmoja hata ukwato mmoja. Yaani kucha, nini kucha? Za ng'ombe. Zinaitwa kucha? Hapana. Kucha sisi na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hapa hatutaacha kitu. Tutaenda na kila kitu. Kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Inapaswa tuweze kumtumikia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inapaswa kumtumikia Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Maana tukienda huko jangwani kumtumikia Mungu, hatujui ni kitu gani Mungu atahitaji kwa mali yetu ili tuweze kumtumikia nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni kitu gani ambacho Mungu atataka tumtolee dhabihu ili tuweze kumtumikia nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ninataka kuongea kuhusu watu ambao wameokolewa, lakini adui amewawekea masharti. Enda kanisani ni sawa, lakini kitu kile ninachokuamuru usifanye ni usiende na mali yako. Kuna watu wanamtumikia Mungu, adui amewaruhusu waingie kanisani, lakini amekamata vitu vyao visimtumikie Mungu. Wakati unapoenda kumtumikia Mungu, lazima uwe na vitu vyako vyote.
familia yako na mali yako. Ukiona mtu ameokoka na vitu vyake, amtumikii Mungu na mali yake, huyo mtu amefungwa. Huyo mtu amepatiwa masharti na shetani. Enda kanisani, lakini sadaka usipitize 50. Enda kanisani, lakini usisapoti mjengo, hiyo pesa itakuliwa. Enda kanisani, lakini vitu vyako usiingie navyo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amefunguliwa, lakini yeye ni mtumwa. Hawezi akatumikia Mungu na mali yake. Hawezi akatumikia Mungu na nguvu zake. Enda kanisani, lakini siku yote usikae kwa ibada. Nimekupatia masaa 2. Kuwa mtumwa. Mtumwa ni nini? Wewe mtumwa ni nani? Tunaposema mtumwa ni kusema nini? Sio na maiki, usirudishe haraka. Kama mfungwa. Good. Ni kama mfungwa. Mfungwa ni mtu ambaye amefungiwa mahali, lakini akiangalia anaona kama kwamba ako huru akiwa ndani, lakini hawezi akatoka zaidi ya kiwango kile kimewekwa, ile fence imewekwa mahala pale. Watu wanaekaa gerezani, mtu akiwa amefungwa gerezani, ile area ambayo wamefungwa kunakuwa kumewekewa fence, lakini wakiwa ndani wameruhusiwa kutangatanga huko ndani. Hata mkitaka msese seseni. Lakini kama hii njela ni ya eka 20, hauwezi ukaenda beyond hapo. Kwa sababu nini? Wewe ni mfungwa. Kuna watu adui amewafunga mahali, hawawezi wakaenda zaidi ya hapo. Wewe unaingia kwa nyumba ya Mungu, lakini unakuwa mfungwa. Unapatiwa na adui masaa ya kuingia katika nyumba ya Mungu na kukuharakisha mala pale. Anakuambia nimekupatia off ya dakika 30, lisali moja, masaa 2, yakimalizika usikae hapo. Kwa hivyo utaona huyo mtu ana amani, anatoka anaenda, kwa sababu yeye amefungwa mahali. Hawezi akatumikia Mungu ipasavyo. Wewe enda kwa maharusi, ukae huko siku mzima, hiyo sina shinda naye. Enda kwa marafiki, kaeni siku yote, sina shinda na hiyo. Enda kwa marafiki, mukakeshe mpaka asubuhi, hiyo sitakuharakisha. Enda kwa starehe yako, kaa siku yote, hata ukitaka ulale, na hiyo sina shinda na wewe. Lakini siku ya mkesha, wewe utashikwa na baridi, wewe utaumia, kuketi mpaka asubuhi ni shinda. Kwa hivyo umefungwa mahali. Enda kanisani, lakini usimtumikie Mungu ipasavyo. Musa akakataa. Inahitaji kuna mtu ambaye atakayesikia sauti hii leo, aone amekuwa mtumwa na akatae. Musa akamwambia, sisi hatutaondoka hapa kama hatutaenda na mali zetu, maana tujui Mungu ni nini atakachokitaji kati ya hizi mali ili tumwabudu nacho. Hauwezi kuwa uko huru na huwezi kukaa katika nyumba ya Mungu, lakini katika kikundi utakaa.
kumaanisha kuna kitu kimekufunga. Ni kumaanisha adui amekuzuia usifanye kitu ya kumwabudu Mungu ambaye kitaweza kuokoa maisha yako. Siku ingine jana tulikuwa kwa sherehe, nikauliza rafiki yangu mmoja. Nikamwuliza, mimi nakutana na wewe nikienda Morning Glory. Niambia sijui umelala wapi, sijui umelala wapi. Tumekutana naye sio siku moja, sio siku mbili. Nikamuuliza, hizi siku zote umelala je? Unaweza kukumbuka ni siku gani tumekutana na wewe? Niambie umetoka kesha. Akaniambia hapana. Nikamwambia, sasa kati ya Mungu na hizo shughuli zako nani mkubwa kuliko mwingine? Akasinzia. Nikamwambia, usijidanganye, maana Mungu nao watu na shughuli zako ndizo ziko na nguvu kuliko Mungu wako, ndizo unazodhamini zaidi ya Mungu. Najua ni vizuri kuambia mtu ukweli. Wewe kama unalala nje, lakini hauwezi ukakumbuka ni siku gani umelala kwa mkesa, kuna kasoro mahali. Umefungwa, umezuiliwa kutumikia Mungu ipasavyo, lakini adui anakuruhusu. Unaweza ukalala kwa barabara ukitembea, unaweza ukalala kwa starehe zako, unaweza ukalala kwa shughuli za wanadamu, lakini siku ambayo umelala kwa nyumba ya Mungu hauwezi ukakumbuka. Kumaanisha uko kwa nyumba ya Mungu lakini umezuiliwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Musa akakataa sheria ya Farao, akamwambia sitakubali tuondoke hapa kama tutakuwa na mali zetu. Lazima unapotumikia Mungu uwe haujawekewa masharti na adui. Uwe adui haya kuzuia kufanya jambo. Uwe ni mtu ako huru. Kama ni kuabudu, unasikia kuabudu, masaa yale yote utasikia, unakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Unadhamini Mungu wako, unatafakari njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Methali 3 mstari wake wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Kama wewe umeokoka na mali yako umeacha nje, adui anakuambia chukua pesa, toa kanoti kala kadogo, sasa uende nako kanisani, hiyo ingine waacha nyumbani. Hiyo haiendangi hivyo. Mtumikie Bwana na mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Na kwa malimbuko ya mazao yako yote, yani vitu vyako vya mashamba, ni lazima kuwe kuna sehemu ambayo unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu sio mtu hapa peke yake. Hapana. Lazima umwabudu Mungu wewe na mali yako. Ukifundisha hivyo unasema ni ati ni wahubiri wanataka kukula. Kwani hatukulangi siku hizi zingine? Nafikiria siku ya Sunday peke yake ndio tunapata pesa ya kukula. Wale wakati tulikuwa tunakuja kuhubiri, kwani tulikuwa wagonjwa sasa, ama tumekuwa tumekonda sana sasa tumeokolewa na hiyo? Hapana. Maana hata sisi tukuambia mfanye, hata sisi tunafanya. Maana tukukuambia ufanye na sisi hatufanyi, hiyo neno haiwezi kuwa uhai kwetu. Hata mhubiri anaposema toa, hata yeye ndio anakuwa wa kwanza kutoa. Maana asipotoa, hiyo neema ya kutoa iweshi kawashukia. Maana yeye ni mkavu, hata nyinyi mtakuwa wakavu. Lakini ikiwa tunaonyesha kwa vitendo, hata nyinyi mtakuwa mkifanya.
Soma tete. Ndipo ghala zako zitakapojazwa na wingi. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Na mashinikizo ya divai yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo njia ya kumtumikia Mungu. Soma katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 5. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako. Nawe mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumpenda Mungu, Bwana Mungu wako ni lazima umpende. Na kumpenda ni kufanya nini? Hauwezi ukawa unanipenda na hauna nafasi na mimi. Hauwezi kusema unanipenda na wakati ninaokuhitaji hauonekani. Hiyo itakuwa unafiki. Hiyo itakuwa ninakundanganya. Lakini mpende Bwana Mungu wako. Kumpenda Bwana Mungu wako ni kufanya nini? Ni kumaanisha uko tayari kutumika, uko tayari kugharimika kwa sababu ya Mungu wako. Kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako lazima umpende Mungu. Kwa moyo wako wote. Yaani kujitoa kwa moyo wako wote. Sio kusukumiwa, sio kuambiwa, sio kufinyiliwa. Hapana, ni wewe mwenyewe unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kama vile mimi nikiwa rafiki wako. Kukupenda nitaonyesha kwa vitendo. Wakati unaponihitaji, wakati uko na mahitaji, wakati unanipigia simu, ninaanza shughuli zangu kwa sababu ya upendo. Ninakuja kushughulika 1, 2, 3 ambaye unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikwambia wewe ni rafiki wangu wa dhati, ukiniita usiku na mchana nitaonekana, na wakati utakaponipigia simu nakwambia niko busy. Kweli wewe rafiki? Kupenda sio kwa mdomo. Kupenda ni kwa matendo, ndio kunadhihirisha upendo wako kwa Mungu wako. Na kwa roho yako yote. Na kwa roho yako yote. Kwa moyo wako na kwa roho yako. Hiyo ni kitu kimoja. Yaani kwa roho yako yote. Yaani chochote unachofanya unaonyesha upendo wa Mungu. Na kwa nguvu zako zote. Na kwa nguvu zako zote. Hauwezi ukatumikia Mungu ukiacha nguvu zako. Lazima nguvu zako ukiwa kijana umtumikie Mungu. Lazima nguvu zako ukiwa mzee umtumikie Mungu. Lazima nguvu zako zionekane katika kufanya kazi ya Mungu. Yaani nguvu na kwa roho yako. Yaani spirit yako na matendo yako yanadhihirisha upendo wa Mungu na kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu yako lazima ionekane kwa kumtumikia Mungu. Kama vile tumesema, Musa akasema hatuwezi tukaenda kumtumikia Mungu tukiwa tumeacha mali zetu hapa. Lazima tuende na mali zetu, maana hatujui Mungu atahitaji nini kati ya hivi vitu tuko navyo. Musa akasema sisi hatutaacha nguvu yetu ya mali yetu hapa, twende watu emte ambao wana kitu, maana hatujui Mungu ni nini atakachokihitaji. Kwa hivyo nguvu yako inahitajika. Hauwezi ukatumikia Mungu na nguvu yako umeacha nguvu ya kimali, nguvu ya kimwili. Lazima
lazima nguvu yako ionekane katika kazi ya Mungu. Kujenga nyumba inahitaji nguvu, inahitaji pesa. Hiyo ni nguvu yako, hiyo ni mali yako. Ni lazima umtumikie Mungu na mali zako na vitu vyako na nguvu yako ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu sio kwa mdomo. Hii kiti haiwezi kabebwa na mdomo. Hii mic haiwezi kanunuliwa na mdomo. Hii kamera unaona haiwezi kanunuliwa na mdomo. Ni nguvu yako ambayo Mungu amekusaidia akakupatia mali. Unasema ninataka kusupport injili na nguvu zangu. Unatoa, unanunua, unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akakataa. Kwa hivyo lazima ukatae. Uambie shetani, sitaasa nguvu yangu ya kumtumikia Mungu nikuje hapa tu bila kitu. Uwe mtu ambaye amewekwa huru, wewe na mali yako. Yaani wewe uko kanisani lakini mali yako adui amekusuia usitumike. Wewe uko kanisani, nguvu zako ambazo ulikuwa unahitajika ukeshe hapa mpaka asubuhi, ukatae kujitoa na hiyo nguvu yako. Nguvu ya kufunga, uko na nguvu ya kufunga lakini adui akwambie hauwezi ukafunga. Hiyo ni kumaanisha umeachiliwa lakini umefungwa. Umewekewa mipaka, hauwezi ukapita zaidi hapo. Wewe kazi yako unaambiwa tu ni kuingia kanisani na kutoka, kuingia kanisani na kutoka. Lakini zaidi hapo ya mali yako na nguvu yako isionekane katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Musa akaona Farao anatuweka hapa, anatufunga mahali pamoja, atiendeni mkatumikie mkamwabudu Mungu wenu, lakini ng'ombe zenu na mbuzi zenu msiende nazo. Bwana Yesu asifiwe. Farao anajua, na niliwaambia Farao anawakilisha shetani. Unajua adui akikuachilia uende kwa nyumba ya Mungu na asuie mali yako, anajua hakuna kitu utafanya hapo. Anajua huyo kukuabudu kwako hakuwezi kukawa na nguvu, utakuwa tu ni mfano ni kama vile ni mfano tu itakuwa inaonekana katika nyumba ya Mungu. Maana amesuia vitu vyako visimtumikie Mungu. Amesuia nguvu yako isimtumikie Mungu. Kwa hivyo huwezi ukatumikia Mungu na umeacha mali yako. Huwezi ukatumikia Mungu na umeacha nguvu yako ya kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Huwezi ukamtumikia Mungu na huwezi ukajitoa katika kutumikia Mungu na nguvu yako ya kukesa, kufunga, kuomba na mali yako. Musa akamwambia, sisi tutaenda na mali zetu na hatutaacha ukwato, hatutaacha kitu hapa. Maana tujui ni nini Mungu wetu atakachokihitaji katika kati ya hizi mali zetu. Lazima uwe na furu vitu vyako vyote, maana kile Mungu atakuelekeza ufanye, uwe na roho ya kufanya, maana uko navyo. Ukwato ni hizi kunya ni nini na lugha ya ng'ombe, kucha za ng'ombe zile zimekufa. Anasema hata hizo tutachukua. Ni kwa sababu gani? Yeye alijua Mungu atumikiwi bure. Kwa hivyo unapookoka usiache mali yako nyuma. Unapookoka usiache nguvu yako nyuma. Nguvu yako itumike kwa miungu mingine na kwa marafiki na kwa watu wengine, lakini kwa Mungu ionekane, hiyo iwezekane. Masaa yako lazima uokoke na hata masaa yako yamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo wokovu ambaye unampendeza Mungu, ambao uko na kila kitu. Musa akasema katika hii mali yetu hatujui ni nini Mungu atahitaji. Na wewe ninakuuliza leo, Mungu akihitaji kitu kwako na uko na uwezo wa kufanya, unaweza kufanya? Kama uwezo ukafanya, basi hiyo mali yako imetekwa. Farao ameshuia.
Mekwambia tu wewe enda kanisani, keti, sikia mahubiri, toka uende. Lakini ukiambiwa enda utoe 10,000 ununue maiki, hiyo usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Adui amekuruhusu ingie kanisani, lakini ameteka mali yako. Musa akasema atujui ni nini atakachokihitaji. Kwa hivyo kile Mungu atahitaji kati ya mali yako ni lazima uwe tayari kupeana. Maana ni pati moja ya kumwabudu Mungu. Maana anakutaka wewe, roho yako, spirit yako na mali yako na nguvu yako. Kama unaweza kusikia kuna mkesa na adui akusuia usiingie, ujue amesuia masaa yako, hiyo nguvu yako ya kukesa isimtumikie Mungu, lakini anairuhusu itumike mahali pengine ambapo hakuna utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumtumikieni Mungu na mali zetu na nguvu zetu sikaonekane mbele za nyumba ya Bwana, mbele ya uwepo wa Bwana. Tunapomwabudu tusikubali tukaacha vitu vyetu. Na kama kuna kitu ulikuwa umezuiliwa kufanya, lazima useme leo nimekataa. Musa akaambia Farao, hatutaondoka hapa, hatuwezi tukaenda bila mali yetu. Kwa hivyo ni lazima wewe ukate kauli, useme mimi sitaenda kumwabudu Mungu kama mali zangu, familia yangu imeachwa nyuma. Farao akamwambia, wewe na watu chukueni hata watoto, chukueni hata wake zenu, endeni mkamwabudu, lakini mali acheni hapa. Watu wengine wameruhusiwa, lakini mali wamesuiwa. Sema leo nimekataa. Sema mimi na mali yangu na watu wangu tutamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja na vitu vyote mbele za Bwana, kila atakachokihitaji unakuwa tayari kumpatia. Akasema sadaka za kuteketeza na dhabihu za kuteketeza na sadaka ndizo tutatoa kati ya hizi mali. Wewe unapotoa uenda katika nyumba ya Mungu na mali yako, unakuwa tayari. Kila Mungu atakunenea kwa roho yako kufanya, ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tujitoe sisi na mali zetu ili tukamtumikie Mungu, naye Mungu wa amani ataonekana na atadhihirika. Maana mali na nguvu yako na roho yako na spirit yako ndicho kinachohitajika. Hiyo ni kitu iko kolabo pamoja, haiwezi kaaso ingine nyuma. Ukiacha ingine nyuma, hiyo imetekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hapo, na amini kuna kitu umejifundisha na kuna kitu umeelewa ya kwamba wewe na mali zako na nguvu yako inahitajika katika kumwabudu Bwana. Naye Mungu, masaa yako yanahitajika kumwabudu Mungu. Sio adui ya kutega akwambie dakika 30 ndizo utakaa katika nyumba ya Mungu, na mahali anakupeleka ujui, ni mambo ambayo hayafai. Unakuwa na amani, unakuwa na wakati na Mungu, maana ndiye amekupatia masaa, ndiye amekupatia uwezo wa uhai kuona siku, ndiye amekusaidia. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, kama hujaokoka, amini Bwana Yesu akuokoe. Weke roho yako mbele za Bwana, waambie Bwana, nimekuwa nikijitawala. Bwana, naomba ukaniokoe, ukanifanye kuwa kiumbe kipi, ukanisamee dhambi na makosa. Lazima ukubali kuna njia ulikuwa unaenda ambayo ifai. Leo uambie Mungu, leo ninatubu, unisamee. Kwa hivyo rudie hiyo ombi nyuma yangu, sema Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu na makosa, nisamee dhambi zangu na makosa yangu. Vuta jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na nimekukubali Yesu uwe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka leo nimeokoka. Bwana nisaidie, ukanifanya mtu wa jinsi upendavyo niwe, na nitakushukuru, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kuokoka ni kuamini, na yale yote ulikuwa unatenda maovu unaachana naye, unageukia kumfuata Mungu. Soma neno la Mungu, omba, enda kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, na Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, nataka uamini. Kama wewe ni mgonjwa, Bwana akuponye. Kama wewe ulikuwa umefungwa, natangaza kufunguliwa kwako.
ukatae. Hali adui alikuwa anakusuia, kataa kama vile Musa alivyokataa. Sema mimi na mali zangu, mimi na familia yangu nitamtumikia Mungu katika jina la Yesu. Na Mungu wa amani atakuweka huru. Kila kitu kinachohitaji uamuzi wako. Unajiangalia vile unamtumikia Mungu. Je, unamtumikia ipasavyo? Unamtumikia na mali yako? Unamtumikia na nguvu zako? Unamtumikia na wakati wako? Kama uko unafanya hivyo, leo ambia Bwana, hiyo roho ninakataa. Naomba Bwana unisaidie nikakutumikie jinsi ipasavyo kukutumikia katika jina la Yesu. Na kama wewe ni mgonjwa, Bwana akuweke huru. Huwezi kuwa umemkubali Bwana Yesu adui akufinyilie. Bwana akuokoe na akukomboe. Ukatae utumwa wa shetani wa kuwa mtumwa wa magonjwa. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Bwana naye atakuponya, atakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo liko na uhai, ambalo ni likali kuliko upanga ukatae kuwili. Nakuja mbele zako Bwana, ninaweka utoto wako mikononi mwako. Mungu, tumesikia neno lako ya kwamba Bwana tukakutumikie na mali zetu na nguvu zetu. Ninaomba Bwana ukatusaidie, ukasaidia wasikilizaji, ili Baba ukaweze kukutumikia kwa njia inayostahili katika jina la Yesu. Mahali walikuwa wamefanywa kuwa watumwa na yule muovu, mali zao zimetekwa, afya zao zimetekwa, ninatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Ukawaweke huru Bwana, ukawasaidie Bwana, ukawape nguvu Bwana, ukawajalie neema na rehema yako katika jina la Yesu. Aliyekuwa ameonewa ninatangaza kuwekwa huru, aliyekuwa amefungwa ninatangaza kufunguliwa, aliyekuwa ni mgonjwa ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Bwana, ukawaponye watoto wako Bwana, ukawaweke huru katika jina la Yesu. Ninaweka neno la baraka juu yao Bwana, ukawabariki Bwana, ukawainulie uso wako Bwana, ukawape amani na neema yako ikaweze kuwa juu yao katika jina la Yesu. Bwana wa Mungu ulio hai, Bwana watangulie, Bwana wapiganie, Bwana washindanie kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Baba, tunasema ni asante kwa yale yote umeyatenda. Sifa zote zikurudie ukiwa mbinguni. Asante kwa neno lako, ukalifuatilia, ukalitimisha kwa watoto wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na nikupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani wabariki na watende mema. Tunaanzia ibada saa 4, lakini tutakuwa live saa 6:30. Karibuni tukamtumikia Mungu pamoja na tukamwabudu pamoja. Mbarikiwe sana sana sana.